Sasa na kuna shida kati ya mimi na wewe. Sasa mimi baba Talisha niko hapa Subaru iko wapi? Subaru watu wa loan walichukua. Subaru watu wa loan walichukua. Hello Damaris mambo. Batalisha Subaru has been taken na watu wa loan. Wewe mtu za kuongea vibaya leo. Acha muende kwa ile live ya matusi ya huko. Huko kwangu nilisema tu ni good vibes tu. Faraja uko wapi? Faraja mimi sijipenya yako. Dams, hi, how are you? Kama wambicha ni aje, niko poa sana. Hello, you can do it mambo, how are you? Nubri mambo, how are you doing? Niko poa. Guy, na umekonda. Mimi nimekonda man. Hakuna wawa na wadu kinona. Kuna wawa na wadu mdu kinona. Kunenepa. Unaona sasa. Unaona ni kwa nyama ng'ombe. Kwa nyama. Oh ng'ombe. Ndio, ng'ombe inanona iko na mafuta mingi. Tunafaa tununue mchele. Tunafaa kununua mchele mahali panaitwa Mwea. Mwea. Mbati mambo, tuko poa sana. Tuko na kijana natoka meneo ya Idonga aji. Meneo ya Masailand. Kijana wa Masailand ako hapa hivi. Kijana ambaye watu ni ng'ombe tu maziwa na asali, hiyo ndio mambo yako nayo na wasichana warembo na mashamba. Talisha kwa Nairobi. So we'll be visiting tutakwenda na Nyuki from next week. I guess next week. Maybe on a Saturday or a Friday tutakuwa tumeenda maeneo ya Nyuki. That is next week. I'm not sure about the day, but next week God willing tutakuwa tunaenda na Nyuki with Miliki Space. Tutakuwa na Nyuki. Leo sijakuwa nimeenda kazi ya Miliki Space. Leo nilikuwa shoot yanga kawaida tu na Wambugu Apple. So leo tumekuwa maeneo ya Embu. But next week, any question about, in case you want to invest, maybe you want to buy a property, maybe you want a house, maybe unataka shamba ama plot kitu kama hiyo, we're gonna be having a live session with Miliki Space Limited. Ofisi yao kubwa iko pale inaitwanga aje, iko hapo Westlands, but tutakuwa tumeenda kwa site from next week. Is it training? Hakunyeshi saa hii huku. Huku kwa tu sawa tu. Weather iko fiti kabisa. Hakuna kunyesha huku. Hey baba T, niko poa sana. Mwanzo wa Murang'a nimesema kunyeshi. Siku ni Murang'a tu bado. Tushatoka Embu County. Kwa kunyeshi. Noni mambo, how are you doing? Baba T, kwani kunanyesha Kenya kunyeshi? Baba Talish, is it possible? We, mambo ya pesa nilisema mimi sina pesa kupatiana. Mimi sina pesa kupeana. Pia mimi nafanya kazi ndo nipate pesa. So ningekuwa navuna pesa mahali ningekuwa nawapea, lakini for now sina hizo pesa mnadhani niko nazo. Sina hizo pesa. Any other question? Mato ni aje, uko poa? Living free, hi, how are you? Damaris, mambo. Imagine vibaya juu daily. Inbox yangu nimereply message zote. Nadhani ni kazi, kumbe ni watu wanataka 100, wengine wanataka 40,000, wengine 30,000, au nilipe rent. Sijui sijakula wiki moja. Mimi baba Talisha, sasa wewe kutokula wiki moja na mimi inanihusu aje? Pia mimi nafanya kazi ndio ninunue chakula.
Eh, pia mimi nafanya kazi ndio nipate chakula. Umesahau filters. Tembea yangi na filters. Wewe mwenyewe jiulize unakaa aje penye huko. Aleza za filters pia zinakuwa kwa giza. Ungekuwa na filters za giza pia ungeniambia naweza kutumia hizo maybe. Girl power mambo. Ya siku nitakuwa live, siku ya kuuza mashamba nitakuwa live. Tukienda kuuza mashamba nitakuwa live. Victor ni aje, how are you? Leo si mambo ya moods, ni mambo ya kuambiana ukweli, si ndio? Ukiambia mtu ukweli mnaanza kusema ni moods, hapana. Eh, hakuna mtu amekataza kutumia filter, si ndio? Filter, so long as uko na simu yako na uko na bundles, unaweza tumia filter kama unataka. Kama una hata mbuzi unaweza tumia filter tu, unaona? Haijaandikwa pale ati mtu fulani afai kutumia, si ndio? Wewe unaweza tutumia ukitaka. Wanaongeanga hivyo alafu anakuja kwa inbox. Kuna mwingine alikuwa ananitusi huko comment section. Kumbe ako pale kwa inbox yangu. Na mwache kutumia picha za watoto mna download huko Facebook kuja kusema watoto wenyu ni wagonjwa. Eh? Mnakuja mnatumia watoto huko, mna download vitu kwa Facebook na Chrome, mnakuja kusema watoto ni wagonjwa. Si tuwapatie pesa. Tuwapatie pesa. We, hii shati imekata kujifunga hapa. Nimesumbukana karibu dakika 15. Kani? Imagine ajifungi. Mimi sipendangi hii kifua yangu kuonekana hivyo hivyo. Kama una kifua au kuna haja ya kufanya ile kitu, nunua pishori babati. Ninunua pishori eh? Ninunua pishori. Hebu mniambie mahali pa kununua pishori. Faraja alifika poa. Faraja alifika poa penye alikuwa anaenda. Nice digital city, digital city. Oh, karibu tunafika huko hapo. Uko aje? Niko poa sana. Uko wapi? Niko tu hapa kwa barabara. Clever hi. So niliwaambia huku kukua kind to one another is not, hautalipa shilingi yote moja kukua kind to any other person, ndio. Babati, sasa niko poa sana. Salimika, nimesalimika. Mko poa? Si unipende? Nakupenda mimi. Si tunakuchukia. Nakupenda sana. Clever, thank you. Ulihamia wapi ni kama? Niko tu kwangu. Babati, mambo wambui, hi. Peter, thank you for the roses. Yes. Are you in a relationship with Faraja? I really don't know. Mambo niko poa sana Tina. Sasa AC mambo. Karibu bro. Clever, thank you. Noni, mnarudi Kenya? Ni nasema narudi Kenya ni muoe. Gai muadhani. Utarudi kama nimepata mtu. Already tuko na familia. Rose ni zako zinafika ama? How is work? Wazuri, ndo natoka kazi saa hii tu. Tumetoka site za Mbeere. Ndo tunarudi menea Nairobi sasa. Leo sijakuwa na gari. So kuna rafiki yangu amenibeba hapa.
kuna mwingine anaitwa huyu kijana anasaidianga street kids anaitwanga aje? Nimemsahau jina. Amenipatia gari yake, but sasa gari yake imenisumbua kidogo nikaiacha mahali. So Babati, which account? Seriously, hebu tell us please. If you can see me right here, and then kuna account ingine iko pale, ingine si ya Baba Talisha. Ami najita Baba Talisha now, maybe. Zana na kuna shida kati ya mimi na wewe. Sasa mimi Baba Talisha niko hapa. Subaru iko wapi? Subaru watu alone walichukua. Subaru watu alone walichukua. Hello Damaris, mambo. Wewe, watu watuko wasikuwa hapo, waende waseme tena ati Baba Talisha Subaru has been taken na watu alone. Wewe, watu watuko, any jokes too by the way. Subaru iko tu. Ukona mbutu za kuongea vibaya leo. Wewe, wacha muende kwa ile live ya matusi ya huko. Huko kwangu nilisema tu ni good vibes tu. Faraja kwa wapi? Faraja kwa TZ. Kwao ni TZ. Bruce, uhamie Canada. Nitakuja Canada siku moja tu. For Prados, for rentals in. Yaani ndo nimi hawezi nipea Prado. Unaniambia mimi ni hae Prado yako shwali. Oh, it's business anyway. By the way, ni biashara. So, lakini nitanua yangu inshallah. Tuseme amen. Prado ni milioni ngapi bro? Lakini sizi nua Prado. Okay, sina hiyo pesa kunua Prado, lakini sizi nua. Back to 200 views. You being the 474 viewer. I'll give you one. Thank you. Baba T nauza pet mixed. Japan, unda kunua kadogi? Mimi? Wewe? Nauza ram, mali tuko hapa. Unda kunua dogi? Kuna mda nauza dogi? German Shepherd. Hapana, anauza huyu tudogi tudogo tudogo tu. Ni chihuahua. Ni chihuahua. Masai hizi kuwa na mbwa. Huu Masai wetu amezaa zile za mtaani. Living free, huyu arudi penye ametoka huko na hao watu wake, watu 100 wenye ameleta huko. Guys, bye bye. Me just wanted to say hi to you. Ndio mjue Baba Talisha utembea. So ukitaka kufotografa mahali popote huu unaniita tu. Mimi utembea anyway. Kama uko na harusi, uko na rasho, uko na any type of event. Yes, kama ni Meru, Kirinyaga, Eldoret, Tarbo, Kitale, Kakamega, Malindi. Actually, I'll be going to Malindi this weekend. Today this weekend ama next? Today next. Malindi. Ya, atakuwa Malindi pia. Mimi utembea anywhere kufanya kazi. So long as unafika base, tunakuja tu kufanya kazi. So in case you want to book with Baba Talisha as a photographer, videographer, look for me anytime, any day, okay? So we meet again nikifika Nairobi watu wangu, inshallah, okay? Kisi, nimesema anywhere. At least Kisi iko outside of this world. Kisi siko Kenya. Ndakuja tu.